hujambo mwanafunzi mtazamaji pamoja na wapenzi wa kiswahili walimu wataalamu na wapendwa wa lugha ya kiswahili ni wakati mwingine ambapo mwenyezi mungu ametugufiria na kutujalia kwamba tuweze tena kukutana kwenye uh, safu yetu ya mawasilisho ya misururu ya vipindi katika idhaa ya dawa tv Ha, moja kwa moja ningependa kuwashukuru wanafunzi pamoja na watazamaji ambao wanaendelea kutufuatilia siku baada ya siku na ni matumaini yangu kwamba kadri tunavyosonga mbele mwanafunzi mkakamavu mwanafunzi mweledi anaendelea kupata mafunzo kedekede kutoka kwenye mawasilisho haya kwa hivyo kwenye safu ya leo tena mwenyezi mungu ametujalia ili kuweza kuendeleza vipindi vyetu ama kipindi chetu ambacho tulikuwa tumekianzisha katika kumbo la kwanza ambapo tulikuwa tukishughulikia ngeli za kiswahili ni matumaini yangu kwamba sasa hivi tunapoendelea mwanafunzi anaendelea kupata urahisi wa kuweza kuelewa na kungamua anayohitajika anayo kuyatekeleza tunaposhughulikia ngeli hizi hasa hasa kwenye swala la byambishi jina vyambishi jina pamoja na vyambishi ngeli ni matumaini yangu kwamba sasa kila mwanafunzi anaweza kuelewa vyambishi jina ni vitu gani na kuna tofauti gani kati ya vyambishi jina na vyambishi ngeli kwa hivyo tuweze kuendelea tunapoendelea kushughulikia ngeli lazima mwanafunzi awe katika nafasi ya kuweza kutumia vyambishi jina kubainisha nomino fulani zina vyambishi gani vya jina katika muundo wao wa umoja na katika wingi vile vile tunapotumia vyambishi ngeli uh, tunatumia nomino pamoja na vitenzi uh, katika sentensi hayo ni baadhi ya mambo ambayo kwa hakika tumekuwa tukiyazungumzia kila kipindi ambacho nimekuwa nikiwasilisha hasahasa tukizungumzia ngeli za kiswahili basi mwanafunzi wangu ni matumaini yangu kwamba kazi ambayo nilikuwa nimekuachia uh, kwenye kipindi chetu cha mwisho uliweza kuifanya na ni matumaini yangu kwamba tunapoendelea kujishughulisha kwenye safu hii ukiwa na tatizo lolote usiwe na wasiwasi kuweza kuwasiliana nasi ili kuweza kupata majibu ambayo ni mwafaka hasa hasa pahala ambapo wewe unatanzika na kupata matatizo ya kuweza kushughulikia baadhi ya mambo na maswali ambayo tunayawasilisha kutoka kwenye uh, dawa tv basi mkitazama ubaoni nimeweza kuandika kwamba leo tutashughulikia ngeli ya ee na ilivyokuwa desturi na kawaida yetu ni kwamba mwanzo tunatoa sifa za nomino ambazo zinaorodheshwa katika kila ngeli na hivyo ndivyo nitakavyofanya leo katika ngeli ya ee kwamba tuweze kutambua ni sifa zipi ambazo nomino zinazoorodheshwa katika ngeli ya ee huwa nazo kwa hivyo matumaini yangu kwamba mwanafunzi umekuwa tayari tuanze tu, tu kusafiri pamoja majina ambayo yanaorodheshwa katika ngeli ya ee tunapoangalia viambishi jina vi awali katika umoja na wingi katika umoja na wingi utapata kwamba kwenye safu ya umoja nomino hizi nikitumia mfano mmoja kwa mfano acha nitumie neno miwani neno miwani tunapoliandika katika wingi wingi wake unakuwa bado ni miwani kwa hivyo utapata kwamba maneno mengi katika ngeli ya ee huwa vyambishi awali katika umoja kwenye majina hayo huwa yanaanza na mi na katika wingi yanadumisha kiambishi hicho awali mi ndiposa nimewapatia mfano wa neno miwani katika wingi unapata kwamba bado ni miwani bado katika ngeli hii ya ee utapata kwamba kuna baadhi ya nomino ambazo unapozitazama utapata kwamba azifuati muundo huu kwa mfano tunapozungumzia nomino za wingi kwa mfano tunapotaja neno chumvi wingi wake uta, utaselelea kuwa chumvi tunapozungumzia majina kama vile uh, sukari wingi wake utapata kwamba bado unabaki kuwa sukari najua kwamba kwenye mafunzo yetu mara nyingi huwa wataalam walimu pamoja na hata wanafunzi huwa wanalumbana sana kuhusiana na majina haya ambayo nimeandika ubaoni ninajua kwamba tunaposhughulikia majina katika ngeli mbalimbali kila mmoja na mtazamo wake lakini unapotazama silabasi utagundua kwamba neno chumvi linaorodheshwa katika ngeli ya ee pamoja na sukari kwa sababu tunapo, tukifika kwenye sehemu ya kutunga sentensi kwa kutumia, kwa kutumia ngeli utagundua kwamba majina haya huwa yanachukua vyambishingeli vya ee vya katika umoja na wingi na nikifika hapo moja kwa moja nitawaonyesha angalia majina kama vile mirafi mirathi wingi wake ni mirathi kwa hivyo hili neno linachukua muundo sawa na neno la kwanza ambalo nimekuisha litaja miwani wingi uh, wake ni miwani uh, neno mirathi linachukua umbo sawa na neno hilo la kwanza la miwani na mifano mingine tu mingi ambayo mwanafunzi anaweza kuwa uh, uh, anajishughulisha kwayo kwenye, kwenye kwenye mafunzo yake labda nikiwapatia mfano wa mwisho acha niandike neno mila wingi wake pia ni mila kwa hivyo utabainisha kwamba maneno mengi ambayo yanachukua umbo la kiambishi awali mii, na katika wingi majina hayo yanadumisha kiambishi hicho utapata kwamba tunayaorodhesha katika ngeli ya II. licha ya kwamba kuna hayo mengine ambayo nimetaja na nikitazama kwenye kiwambo cha simu yangu Aa, nitagundua kwamba kuna baadhi ya maneno mengine kwa mfano mtu anapotaja fondogo mtu anapotaja neno kama vile fondogo fondogo wingi wake ni fondogo fondogo huwa ni harufu ambayo huwa inatoka kwenye vitu vilivyooza kama vile takataka ile harufu ndio tunaita fondogo wingi wake huwa ni fondogo tapata kwamba kamusi nyingi zinaorodhesha neno hili katika ngeli ya kwa hivyo ukitazama mifano hii ambayo nimetoa ubaoni utagundua kwamba maneno katika ngeli ya tukitazama vyambishi jina utapata kwamba hakuna vyambishi maalum niposa unaona neno miwani linaanza na mi neno chumvi linaanza na hiyo cha neno sukari linaanza na hiyo su unapata kwamba hakuna mtiririko wala muundo maalum wa viambishi katika umoja na wingi lakini sifa moja ambayo inaselelea ni kwamba majina hayo yote yanabaki yalivyo katika umoja na katika wingi hiyo ndiyo sifa ambayo nahitaji wanafunzi waweze kuelewa kwenye e, vyambishi awali viambishi jina vya awali katika nomino hizi kwa hivyo tukitoka hapo tutasonga chini ili tuweze kuangalia sasa vyambishi ngeli vyambishingeli viambishi ngeli ama vyambishi vya ngeli katika ngeli ya ee huwa ni vipi tuta ilivyo destuni kwamba tunapotaja jina vyambishi ngeli mwanafunzi wangu ni matumaini yangu kwamba sasa hivi uh, ushaanza kungamua kwamba ukisikia vyambishingeli basi ni kuchukua nomino moja hapa alafu tunaitungia kwa kutumia kitenzi na tunaangalia uh, viambishi awali kwenye vitenzi ambavyo tutakuwa tunatumia katika umoja na wingi di tuweze kupata sasa Kwa kwahivo nitatumia mfano wa kwanza katika umoja alafu tutakuwa na wingi katika sehemu ya pili hapa uh, nitatumia jina Uh, miwani miwani kwa mfano nikisema miwani imenunuliwa imenunuliwa wingi wake bado utakuwa ni miwani miwani imenunuliwa imenunuliwa kwa hivyo ukitazama sentensi hii hizi mbili katika umoja na wingi tukitazama kiambisha awali kwenye kitenzi unapata ni hii, na bado kitenzi hicho kinadumishwa ama kinabaki kilivyo katika uh, wingi kilivyo katika umoja kinabaki hivyo katika wingi bado kwa hivyo tutabainisha kwamba hapa vyambishingeli vinakuwa ni I, I. ndivyo tumepata hapo na labda nitumie mfano wa pili utatumia jina chumvi chumvi imemwagika chumvi imemwagika wingi wake ni chumvi imemwagika mwanafunzi anapaswa kuelewa kwamba neno chumvi huwa ni nomino ya wingi na wakati mara nyingi huwa nomino hizi tunaziita nomino tungamo kwamba huwezi ukazitenganisha ukaanza kuhesabu chumvi moja vile vigae ambavyo vinapatikana kwenye karatasi ukaanza kuhesabu ati chumvi moja chumvi mbili ndiposa tunadumisha ukitazama hapa utasema chumvi imemwagika katika umoja na katika wingi bado utasema chumvi imemwagika uh, unadumisha kiambishi hiki cha i katika umoja na i katika wingi na bado unapata kwamba vyambishingeli huwa ni ii. kwa hivyo katika, katika mifano hii ya kutumia vyambishi jina pamoja na vyambishingeli mwanafunzi amejifunza mambo gani mwanafunzi umejifunza kwamba tukiangalia sifa hii ya jina katika umoja maneno hayana vyambishi maalum ninasisitiza ili muweze kunielewa barabara A, tusije tukachanganyikiwa hapa na sifa ya pili ambayo nimetaja kwenye hizi nomino katika umoja na wingi ni kwamba nomino hizi nyingi huwa ni nomino katika wingi ambazo huwezi ukazitenganisha kwa mfano chumvi sukari mirathi hizi ni nomino ambazo ni nomino tungamu huwezi ukazitenganisha ukaanza kuzihesabu moja kwa moja labda hadi pale ambapo unatumia vipimo fulani na hapa hatuangalii vipimo tunaangalia ujumla wa nomino ambazo tunazitaja hapa sifa ya pili katika vyambishi ngeli mwanafunzi amebainisha kwamba hata katika uandishi unapotunga sentensi sasa ibainike wazi kwamba unastahili kuelewa kuwa unapotumia majina katika ngeli ya ee pamoja na vitenzi katika ule muundo wa nomino kufuatwa na kitenzi mwanafunzi anastahili kuelewa kwamba sasa nomino hizi zinachukua vyambishingeli ili unapoandika hata insha si ukaanza miwani yalinunuliwa na mimi nimekufundisha kwamba vyambishingeli huwa ni unarejelea hapo na ukiangalia jina kama vile chumvi uweze kuanza kuandika unapoandika uanze kuandika ati chumvi vimemwagika vime na nimekuonyesha kwe, nime kwa hivyo licha ya kwamba tunawafundisha haya masuala ya kisarufi pia katika uandishi mwanafunzi anastahili ku, kuwa na huo upatanisho wa maneno katika angeni mbalimbali mbali, ili kuweza kuwa mwandishi mzuri na mwanafu, mwandishi anayezingatia sarufi na kanuni za kiswahili kufikia hapo nitasema kwamba basi tuko tayari kwa mwanafunzi wewe kuweza ku, ku, kunifanyia zoezi ambalo ninaenda kukupatia tulivyokuwa tukifanya katika vipindi vya kwanza kwa hivyo sehemu ya kwanza nitakuomba mwanafunzi uweze kuchukua kalamu na daftari lako uweze kuwa na sehemu mbili sehemu ya kwanza andika umoja na sehemu ya pili andika wingi na katika zoezi hili la kwanza tunaandika umoja na wingi wa nomino ili kuweza kukifu na kuzingatia vyambishi jina ambavyo nimekwisha taja nambari ya kwanza andika jina andika jina miharabu mi miharabu miharabu mi ha, mi andika jina miharabu miharabu nambari ya pili mwanafunzi aandike jina Uh, jina kwenye orodha yangu andika jina adhuhuri uniandikie wingi wake adhuhuri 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 nambari ya tatu mwanafunzi andike jina miraa uniandikie wingi wake miraa kwa jina jingine huwa anaita mirungi katika visawe nambari ya tatu nimesema uniandikie miraa nambari ya nne mwanafunzi anaweza kuniandikia wingi wa neno mirimo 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 na kwa kufanya hivyo tutakuwa sasa tumemalizana na mambo ya vyambishi mihirabu nilikuwa anajaribu kufikiria kwamba nimeliendeleza vibaya mihirabu uniandikie wingi wake na hiyo orodha itakuwa imekamilika kwamba sasa mwanafunzi anaweza kujifunza masuala ya vyambishijina katika umoja na katika wingi kutokana na ilo zoezi ambalo nimekupatia sehemu ya pili nitamwamba mwanafunzi aweze kuniandikia wingi wa sentensi zifuatazo aandike katika wingi. katika wingi kwa hivyo utakuwa na umoja bado halafu utaniandikia wingi wa sentensi ambazo nitakupatia tutatumia sasa sehemu ya kuweza kutumia vyambishingeli uh, uh, umoja na wingi tutatumia nambari ya kwanza tutasema miraa imeuzwa miraa imeuzwa mwanafunzi aniandikie katika wingi nambari ya pili mwanafunzi aniandikie mila imefufuliwa ama imeanzishwa kwa jina jingine rahisi imefufuliwa fufu, ime uniandikie wingi wake mwisho nambari ya tatu nitamwomba mwanafunzi aweze kuniandikia uh, sentensi ambayo inasema afua iliyo subiriwa. subiriwa mwanafunzi aniandikie wingi wa sentensi hizo tatu basi mwanafunzi wangu kufikia hapo ni matumaini yangu kwamba umeweza kuelewa na kufahamu sheria ambazo zinaongoza nomino zinazoorodheshwa katika ngeli ya ee kwa kuangalia uh, vyambishi jina pamoja na vyambishi ngeli mazoezi ambayo nimekupatia najua kwamba yatakutia makali ili ukikumbana na swali lolote katika sarufi linalohusu ngeli ya EE unaweza kupata jibu sahihi na vilevile vile Uh, unapoendeleza kazi zako za uandishi wa insha vile vile sasa utakuwa unajua jinsi ambavyo unatumia majina katika ngeli hii kuweza kujiendeleza kuendeleza sentensi zako kwa njia ambayo ni sahihi na kwa ufasaha mwingi moja kwa moja safari yetu tatuendeleza hadi kwenye ngeli nyingine hmm? uh, na katika kipindi chetu cha kwanza nilikuwa nimeziorodhesha ngeli hizo zote niposa leo tena sitaki kuziorodhesha takua tu ninazitaja alafu tunasonga chini uh, tutashughulikia ngeli ya uzi ngeli ya uzi ambayo mara nyingi huwa inapenda kutainiwa sana kwenye mitihani na katika ngeli hii mwanafunzi anapaswa kuwa macho sana kwa sababu hii ndiyo ngeli ambayo inakuwa na sheria nyingi kuliko ngeli zote kwamba maumbo ya yanaominwa katika ngeli hii huwa yanazingatia sheria na sera nyingi ili kuweza kuzibainisha na katika ngeli ya uzi moja kwa moja nitawaongoza kwa kusema kwamba tuweze kuanza kuangalia viambishi ngeli viambishi ngeli vyambishi si vyambishi ngeli kuniradhi vyambishi jina katika ngeli hii ni vipi kwa hivyo tutakuwa na umoja na wingi ili kuweza kubainisha kuweza kubainisha maumbo mbalimbali mbali kwa kurejelea vyambishi jina sifa ya kwanza ya nomina ambazo zinaorodeshwa katika ngeli ya uz utapata kwamba kuna baadhi ya majina katika umoja yanaanza kuwa kiambishi awali kiambishi awali cha ngeli u na tunapoandika majina hayo katika wingi yanapoteza kiambishi hiki lakini sehemu nyingine ya maneno hayo ama nomino hizo huwa zinabaki zilivyo kwa hivyo utapata jina linaanza kiambisha wali u hiyo eh, herufi ama sauti u na katika wingi yanapoteza sauti hiyo kwa mfano nitatumia jina ukuta jina ukuta katika umoja katika wingi huwa tunasema ni kuta kwa hivyo ukitazama kulingana na maelezo ambayo nimekupatia mwanzo utagundua kwamba jina hili linaanza kiambishi u hiyo herufi alafu katika wingi inapotea inatoka alafu sehemu nyingine inabaki kuta kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza ama umbo la kwanza ambalo linapatikana katika angeli ya uzi kwamba kuna herufi ambazo zinaanza na siza bado ili mwanafunzi aweze kuelewa na wingi yanapoteza ya ya kiambishi hicho A, kwa mfano mifano mingine huu ni mfano wa kwanza mfano wa pili nitakupatia jina ufagio ufagio wingi wake huwa ni fagio kwa hivyo ukitazama hapa utagundua kwamba hii u ishapotea katika sehemu ya kwanza na uh, uh, kubaki na sehemu nyingine nambari ya tatu tutumie mfano wa ufizi ufizi wingi wake ni fizi labda mwanafunzi ataanza kujiuliza kuna baadhi ya ambazo natumia hapa na labda mwanafunzi hajui maana ya nomino hizi iposa katika vipindi vyetu vilivyopita nilimshauri mwanafunzi kwamba usije ukakosa kuwa na kamusi wakati mwingine tukitaja majina haya kwa sababu ya wakati huenda hatupati muda wa kuweza kuchanganua zaidi hadi kukueleza maana lakini kwa sababu ya kuweza kumlea mwanafunzi vizuri wakati mwingine tunataja ninavyo sasa pania kutaja na kumweleza mwanafunzi ufizi ni kitu gani kwa hivyo mwanafunzi anastahili kuelewa ufizi kwanza wingi wake ni fizi katika ngeli ya uzi hii ni ziada tu waswahili so, wanasema kwamba hakuna ziada mbovu kwamba ufizi ni sehemu ya mwili uh, wa binadamu ama mnyama ni sehemu ambayo inashikilia meno kinywani sehemu sehemu inayoshikilia meno inayoshikilia inayo meno inayoshikilia meno kinywani inayoshikilia meno kinywani unapata kwamba hiyo sehemu inaitwa ufizi wingi wake ni fizi na mara nyingi nambari ya nne nitatoa mfano wa neno utaya utaya neno hili wingi wake utakuwa ni taya utapata kwamba sasa uh, neno hili pia huwa linakanganya na hili na nandiposa nitaomba wanafunzi munielewe kwamba utaya ni mifupa inayobeba meno inayobeba meno kwa hiyo kuna tofauti kwamba ufizi unashikilia na utaya unabeba hiyo ndiyo shughuli nakumbuka siku moja mwanafunzi akiniuliza mwalimu hii mifupa inabebaje meno uh, inabeba mkononi nikamweleza kwamba hivyo ndivyo maelezo yanajitokeza kwamba uh, ukitazama sehemu ambazo tunazungumzia ni hizi sijui katika somo la kimombo wanaita uh, ambazo zina, zina, zina meno yanalala ya juu kwa hivyo ni kama uh, mifupa hiyo inabeba meno ndipo siso tunasema hivyo lakini la muhimu na la mno ni kwamba mwanafunzi uweze kunielewa kwamba wingi wa utaya ni taya. kuna baadhi ya mambo katika mafunzo yetu ya kiswahili utapata kwamba wanafunzi wengi wanazidi kuyashughulikia na hayachangii kwa vyovyote vile kuweza kumfanya yule mwanafunzi ama kumwelekeza mwanafunzi kuweza kufanya vizuri katika mtihani wake kwa hiyo ningependa tusiwe na maswali mengi kuliko kuelewa ule ujumbe ambao tunawasilisha a, katika a, makumbo haya kabla sijasonga chini kwenye sehemu nyingine ya maumbo katika maumbo ya nomino katika ngeli ya uzi nitakuomba mwanafunzi uweze kuchukua kalamu na daftari lako uwe na sehemu mbili ya umoja na wingi sasa nitakupatia nita wingi wa maneno alafu uta, utaniandikia katika, katika umoja na ukiwa hapo nyumbani nina matumaini kwamba kwenye baadhi ya familia kuna wakubwa wako hapo nyumbani unapofanya kazi hizi unaweza wakati mwingine kumu, kumuuliza ndugu yako mkubwa ambaye labda amemaliza shule ama ukiwa na bahati kwamba kuna mwalimu katika familia yako unaweza kumpatia kazi hiyo akaihakiki aka na kuitathmini na wakati mwingine tunawashauri kwamba muweze kutupigia simu ama kututumia ujumbe mfupi kwenye hii idhaa ya dawa tv ili tuweze kuwatumia majibu nilivyosema hapo hawali kwamba ukiwa na tatizo unaweza kuwasilisha. unaweza kuwasilisha maoni yako ama swali lako tukakujibu kujibu Aa, neno la kwanza utaniandikia ni koo umoja wake nambari ya pili uh, kurasa kurasa nambari ya tatu teo teo nambari ya nne nywele nambari ya tano kuni umoja wake na labda nambari ya sita nitakuongezea jina nyasi mara nyingi hayani baadhi ya majina ambayo katika jamii watu wanayatumia vibaya hata katika utunzi wa sentensi zao utapata wengi huwa wajui umoja wa neno nyasi pamoja na haya majina na mara nyingi katika utahini wanafunzi huwa wana, wanatahiniwa katika sehemu hiyo kwa hivyo ndiposa nimewapatia hebu tuangalie, tuangalie maumbo mengine katika ngeli ya uzi hiyo ni sehemu ya kwanza ambapo tumejifunza kwamba kuna baadhi ya nomino zinazoanza kuwa kiambishi uu katika umoja na katika wingi yanapoteza kiambishi hicho na sehemu nyingine za hayo maneno zinabaki kuwa hivyo na nimewapatia mifano katika umoja na wingi sifa ya pili utapata kwamba kuna majina yanayoanza na kiambishi awali uu katika umoja na katika wingi katika wingi unapata kwamba hii uu inabadilika na kuwa n nyu hiyo herufi ama sauti unapata kwamba ya kwa mfano neno uta wingi wake huwa ni nyuta uta huwa ni nyuta katika wingi utaona kwamba jina hili lilikuwa limeanza na u sasa katika wingi limepoteza hiyo u na kuchukua hiyo nyuu kwa hivyo tunapata neno nyuta katika sehemu ya wingi Ha, tuna majina kama vile undu undu ile sehemu ya jogoo ndege huwa na kichwa kwa mfano ni kichora hivi tutapata kwamba hilo ni jicho la ndege awe kuku ama ndege mwingine alafu hii sehemu ndio huwa tunaita kidona kidona mara nyingi utasikia mtu anasema kwamba ndege ana mdomo ndege hana mdomo ana kidona ambacho huwa anatumia kudona-dona chakula chake anapo chakura, chakura si chakula chakula lakini anapo chakura akitafuta chakula kwa hivyo anatumia miguu yake ku kuchakura chakula kwenye ardhi anapopata vyakula vyake anadona-dona ipo tunaita kidona na hapa utapata kuna sehemu hapa juu inaitwa undu wingi wake huwa ni nyundo kwa hivyo utagundua kwamba katika umoja majina haya yanaanza kuwakiambishi uu lakini katika wingi yanachukua hiyo sehemu ya nyuu nitawapatia mifano kama mitatu hebu tuangalie ufa wingi wake unakuwa ni nyufa bado yanafuata umbo hilo na majina kama vile aa, nitatumia jina gani ambalo mara nyingi linatumika na lina inatumika vibaya uso wingi wake ni nyuso si ajabu mara nyingi kupata, kupata mtu eti mauso ya watu hawa yamechafuka bila kujua kwamba wingi wa uso ni nyuso katika ngeli ya uzi na katika sehemu hii nitawapatia wanafunzi maneno matatu waandike wingi wake neno la kwanza nitawapatia ni neno ua nikirejelea kire, ni sehemu inayozunguka nyumba si sehemu ya mumea sehemu ya mumea tuliishughulikia katika ngeli ya lia kwa sababu tunapozungumzia u wake tukirejelea sehemu ya mumea wingi wake ni maua hiyo ni ngeli ya lia sasa ninapotumia ua ninazungumzia sehemu ambayo inazunguka nyumba mwanafunzi aniandikie wingi akirejelea ngeli ya uzi nambari ya pili mwanafunzi wangu ningependa uniandikie neno uguga uga, uga, katika wingi na mwisho uniandikie jina uti, uti kutokana na uti wa mgongo uniandikie wingi wake a, kufikia hapo a, tutasonga tuelekee kwenye, kwenye sehemu nyingine ya maumbo ya maneno yanayopatikana katika ngeli ya uz na sifa yao inasema hivi utapata kuna majina katika umoja katika ngeli ya uzi bado katika umoja utapata majina yanaanza kuwaherufi guu guu hiyo sauti guu na katika wingi yanachukua nyuu kwa mfano tukitaja jina wembe wingi wake unakuwa ni nyembe nyembe kwa hiyo utapata jina, jina hili wembe linaanza na hiyo herufi guu katika wingi yanaanza na nyuu na katika sehemu hiyo nitawapatia mifano hapa nikitazama kwenye simu yangu hapa uh, nitawapatia majina waadhi wingi wake ni nyadhi waadhi nyaadhi wadhifa wingi wake ni nyadhifa katika wingi miongoni mwa majina mengine nitamwomba mwanafunzi ili kuendeleza orodha hiyo ambayo inachukua umbo la guu katika umoja na nyuu katika wingi mwanafunzi aweze kuandika majina haya ili kuendeleza stadi ya kuendeleza majina ama tahajia tufanye imula kidogo kwa hiyo mwanafunzi wangu ninaomba uandike majina yafuatayo katika umoja na wingi nitataja umoja vile vile nitataja wingi waya katika umoja waya katika sehemu ya wingi andika nyaya nyaya waya nyaya nambari nyingine andika neno waraka waraka labda waraka wingi wake huwa ni nyaraka nyaraka mwanafunzi andike neno wakati andika wakati wingi wake utakuwa ni nyakati wakati nyakati sehemu ya mwisho kwenye msururu huo naomba mwanafunzi andike neno wavu wingi wake utakuwa ni nyavu wavu nyavu kwa hivyo hiyo orodha inakuonyesha kwamba majina hayo yanaanza kua herufi guu na katika wingi yanaanza kwa herufi nyuu yambishi jina majina kama vile waadhi nimeliandika wadhifa nadhani kuna i, hapa katikati katika nilikuwa ninaomba radhi nilikuwa nimegafilika nikaiacha wadhifa wingi wake ni nyathifa hayo majina yanakuwa katika sehemu ama kwenye tapo la umbo linaloanza kwa herufi hiyo uu katika umoja na katika wingi yanaanza na nyuu kufikia hapa nitasema kwamba tumebaki na sehemu fupi tu ya kuweza kushughulikia ngeli ya uzi alafu tutaangazia ngeli katika ngeli ya uzi katika vipindi vyetu vitakavyofuata na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaelekea kumaliza sasa ngeli zote za kiswahili matumaini yangu kwamba ngeli ambazo zimebaki kama ngeli ya ee ngeli za mahali pa kumu, ni chache sana na tutazishughulikia nilivyosema katika kipindi kilichopita tuweze kuingia kwenye safu nyingine ya kushughulikia sauti na herufi za kiswahili kufikia hapo sina la ziada mwanafunzi ninazidi kuwaombea kila laheri mnapoendelea kufanya bidii katika masomo yenu na vile vile watazamaji wengine ambao mnatutazama kwa wakati huu vile ningependa vile kuwaombea kuwa, kuwa kwamba mwenyezi mungu pia aweze kuwajalia tunapoendelea kwenye safu ya maisha hadi kufikia hapo tukutane wakati mwingine insha allah na mwenyezi mungu awajaalie shukrani sana